Lisa amekuwa nasi kwa wiki hii ni ya pili sasa, na Mungu amekuwa anambariki na anamtumia hata kutubariki sisi. Tunashukuru sana Mungu kwa yeye kupata nafasi kuja kututia moyo. Ni katika tumbo la Bishop Nkone, yeye ni mtoto wa mwisho na alipata neema ya kuolewa baadaye na mume wake kwenda nchi ya Malaysia, na huko ndiko wanakoishi. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya imani yake. Ni binti ambaye alikuwa bado anakuwa wakati mama anafariki. Alikuwa sikumbuki kuna umri gani wakati ule mdogo wangu. Miaka 14. Alikuwa na miaka 14. Alikuwa ni binti mdogo kabisa. Kwa hiyo mama alipoondoka kalikuwa kanahangaika mahali pa kushika, maana kila mtu anajaribu kwa justice. Lakini Mungu akamsaidia, akaendelea kukua, na leo kitu kimoja kimejaa ndani ya moyo wake, ni kumheshimu Mungu na kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Hebu tumpigie Mungu makofi kwa ajili ya ushuhuda huo. Haleluya. Hebu nisikie haleluya. Nisikie tena haleluya. Basi kwa sababu hiyo, baada ya kuwa nimepata baraka pamoja na Pastor Nunu na watoto ya kukaa naye, nikamwomba atushirikishe neno fupi tu ambalo angependa kutuachia, neno fupi ambalo angependa kutuachia. Ni muombe ajiandae wakati na wewe unaandaa sadaka yako. Utakapokuwa tayari, chombo kitapita hapo ulipo kwa ajili ya muda. Chombo kitapita hapo ulipo kwa ajili ya muda. Na nitapenda sasa nimpe nafasi, lakini kabla sijampa nafasi, nimshukuru Pastor Nunu kwa kazi nzuri kubwa ambayo unaifanya. Mama, Mungu akubariki sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Ni mtumishi wa Mungu usiyekubali kwenda hivi hivi tu chini kienyeji. Unapambana na unawatia moyo wale ambao wanakaa pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Nimesema Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, ninaamini kwamba Disa yuko tayari, bado anajiweka vizuri. Baada ya sadaka kuwa imekusanywa, tutasubiri kidogo kwa ajili ya kumsikiliza Disa. Niwashukuru wale ambao wanatoa sadaka kupita online, kupitia Facebook, kupitia Cash App. Mungu awabariki sana. Ina bahasha zaidi ya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zaidi ya, nataka kuamini, zaidi ya bahasha 7 za sadaka. Watu wanatuma sadaka zao kupitia Cash App. Tunawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Nisingependa kuwataja majina yenu hapa, lakini tutawaandikia kuwashukuru kwa sadaka zenu. Mungu awabariki sana. Na kama bado ungependa kumtolea Mungu, uwe na uhuru huo kutumia Cash App, utaiona namba ya simu ambayo tunaitumia kwa ajili ya Cash App. Mungu akubariki sana. Tutakwenda kumkaribisha Disa kwa dakika chache apate kutusalimia na kusema maneno kwa kifupi, alafu tutaendelea na ujumbe wa leo. Hebu tumpigie Mungu makofi wakati Disa anakuja. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema sana. Amen. Tunampenda Yesu. Amen. Anayotutendea wakati mwingine ni ngumu kuelezea kwa lugha ambayo unahisi kuwa watu watakuelewa. Lakini unajikuta unabaki tu na sifa moyoni ya kwamba Mungu hakuna kama wewe. Haleluya. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa neema aliyonipa ya kuikanyaga madhabahu hii. Haleluya. Haleluya. Mmebarikiwa sana nyie watu. Haleluya. Mmebarikiwa sana. Amen.
Mmebarikiwa sana. Amen. Nimekuwa natamani kuikanyaga hii madhabahu. Na Mungu alijua kiu ya moyo wangu. Mungu anajua haja za mioyo yetu. Anatupa haja za mioyo. Sio kile tunachotaka, bali kile unachohitaji. Hallelujah. Mmebarikiwa sana. Huwa na watafakari sana watu wa NBC. Na watafakari sana. Mungu awabariki sana. Asante sana wazazi wangu. Pastor Donis na Mama Nunu. Naupenda. Naupenda sana. Mungu aliwatambulisha kwa upya katika maisha yangu. Naupenda sana. Asanteni kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkinifuatilia kabla. It's a long story. Lakini Mungu amenipa watu hawa. Mungu amenipa watu hawa. Wamekuwa wakitamani kujua kila hatua katika maisha yangu. Kila hatua katika maisha yangu. Wamekuwa wananitia moyo sana. Kabla hata hawajaoana, Mama Nunu alikuwa rafiki yetu. Walipooana tumekaa nao. Alikuwa na kionjo fulani unakuwa na kiroho unafiki na kwa kiko chini unashindwa kutafsiri mambo. Lakini alikuwa na vitu unasema huyu ni rafiki. Ninamshukuru Mungu sana. Amen. Napenda kuambia NBC. Huu ni mgodi. Jesus. Huu ni mgodi. Hii madhabahu ni mgodi. Mgodi ni nimetumia Kiswahili kizuri. Yes. Mungu amewabariki sana. Kama mtu hajafunguliwa macho, Mungu ampe neema afunguke. Jesus. Mmebarikiwa sana kuwepo katika madhabahu hii. Na ndio maana adui utafuta. Unajua mgodini, tunajua migodini, tunapoa habari za migodini. Kuna ulinzi mkali. Ndio. Kamera kila eneo. Ndio. Kwa sababu wale wezi wanakuwa wanazitamani zile mali pale. Jesus. Wanatamani. Na kamera za kanisa hili ni macho rohoni ambayo Mungu amewapa nyie kanisa. Jesus. Mungu awape macho kuona kama hujaweza kuona. Tukiwa na macho kama kanisa katika madhabahu hii ya kuona. Sinajua kazi ya kamera inamuona kila anayeingia. Inamuona kila anayeingia. Macho ya rohoni ya kanisa. Anapoingia adui mtamuona. Mkitambua ya kwamba mko mgodini. Jesus. Kila mtu atakuwa mlinzi. Kila mtu atakuwa mlinzi. Analinda. Analinda. Mungu atufungue macho. Mmebarikiwa sana. Mmebarikiwa sana. Sijui kama natumia Kiswahili kizuri. Bwana wape neema. Bwana wape neema, mlinde hii mali aliyowapa. Usikubali adui akudanganye. Tunajua wakati mwingine watu wanapewa rushwa. Wanapewa rushwa. Unapewa rushwa ili uuze ulicho nacho. Mungu atufungue macho. Mungu atufungue macho. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani kukanyaga madhabahu hii. Wamekuwa naomba na mimi mara nyingi sana, countless, kwa simu. Nikiwa kimya kidogo wananitafuta. Wewe vipi? Mbona uko kimya? Oh. Asante Yesu. Mungu amewabariki sana. Mimi huwa namwambia Mungu, naona kama sina ombi kubwa juu ya watu hawa. Waombi langu, Bwana watunze. Bwana walinde. Kwa sababu tunajua adui anawatamani wamezi wazima wazima.
awameze wazima wazima, maana anaiona hazina iliyo ndani yao. Maisha yangu yameinuka rohoni kwa huduma yao. Mungu amenijulisha alichoniwekea ndani kwa huduma yao. Ninaithamini sana hii madhabahu. Huu ni mgodi. Huu ni mgodi, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Nisichukue muda sana. Ninapenda tu tutieni moyo kwa neno dogo tu. Dogo tu. Kichwa cha habari kinasema, unafanana na nani? Unafanana na nani? Au role model wako ni nani? Hallelujah. Hallelujah. Role model wako ni nani? Mathayo 11. Yesu anasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Mjifunze kwangu. Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ndio. Hallelujah. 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 Yesu ndiye role model wetu. Hallelujah. Hallelujah. Anasema, jifunzeni kwangu. Wakati mwingine tunakuwa distracted na mambo kwa sababu tumechanganya role model ni nani. Tuligeuka badala ya kumtazama kiongozi wetu, tukaangalia vitu vingine. Na kama neno la Mungu linasema mtu huvutwa na tamaa zake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa tamaa zako. Ile tamaa ambayo unayo ndani ndio iliyoondoa jicho lako kwa role model. Jesus. Mungu atusaidie sana. Amen. Ile tamaa ya ndani ndio iliyoondoa ile focus kwa role model wetu. Tukajikuta tunaanza kuwa na tabia za mtaani. Kwa sababu yeye ndio mwalimu. Zaburi 32:8 anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likikutazama. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Role model huyo anakuambia, tazama huku. Nitakuonyesha njia utakayoende, nitakufundisha. Anatufundishaje? Ndio maana anasema, neno langu nalijae kwa wingi ndani yenu. Kolosai 3:16. Anasema neno la Kristo nalijae kwa wingi ndani yenu. Ni rahisi sana kupoteza focus kama huna neno. Kwa sababu yeye ndio taa. Yeye ndio taa. Ndio. Zaburi 119 mstari wa 15, 115 anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia. Jesus. Tunapokosa neno unatembea gizani. Ulishajaribisha kutembea gizani? Ulishajaribisha? Tukizima mataa hapa, wewe mwenyewe kwanza lazima uumie. Ukishaumia kwa sababu huoni, nikipita hapa kwa sababu sioni, na mkumba mama Nunu hapo kwa sababu simuoni, natembea gizani. Natembea gizani. Neno la Mungu ndio taa. Na shetani anajua kabisa jinsi ya kuvuruga ile focus yetu. Anahakikisha anakuletea vitu kwa tamaa yako, ile inayokuvuta ndani. Yeah. Ili adraw, akuvute, utoe macho yako kwa role model. Anakuvuta. Kama wewe ni mpenda mali, yani anakandamizia hapo. Ah. Kama wewe ni mpenda, unajua kuna watu huwa wanapenda sana sifa. Sifa mizunguko, yani hana muda. Anakuvuta kule
kule ambako unapenda, hakuletei kitu kipya, sitashtuka. Anapita pale pale na unaona kama ni kawaida, ili akuzubaishi. Lakini ni kwa neno la Mungu tu. Ni kwa neno la Mungu tu. Haleluya. Haleluya. Kama kuna vitu kama kanisa tunatakiwa kutiana moyo, kukumbushana, iwe kama ndo salamu zetu, ni kukumbushana kuwa Yesu anarudi. Ndio. Ili kukaa kila saa unajiweka tayari. Na uwezi kujiweka tayari kama hujui neno. Ndio. Alishasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayo iendea. Neno lake ndio njia. Jesus. Ni neno litakuonyesha, litakufundisha uonge nini na usionge nini. Jesus. Ni neno tu. Uwaze nini? Ni neno. Maana alisema kwenye Mithali 20:27 anasema pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana. Nayo yaangaza yote yaliyoko moyoni. Ni kwa neno tu. Adui anaporushia kawazo fulani kabaya, ni kwa neno tu utajua kwa kuna mgeni kaingia. Bwana tusaidie sana. Ndio. Na shetani anajua kama hatujui neno. Akikutazama anajua. My God, help us. Anajua. Ni neno la Mungu linatupa kushinda. Ndio. Tunakumbuka wakati shetani anamjaribu Yesu, alikuwa anamwambia imeandikwa. Ah. Imeandikwa. Ah. Hallelujah. Hallelujah. Tumepewa silaha jamani. Ndio. Tumepewa silaha. Utafundishwa jinsi ya kuenenda hapa. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kwa sababu yeye Mungu, yeye Bwana wetu Yesu ambaye ni mchungaji, ni role model, anakufundisha jinsi ya kuenenda kama mwana wa nuru. Petro kwanza 2 kuanzia ile 12 mpaka 15 anasema muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo wawasingizie watenda mabaya, wautazamapo mwenendo wenu wamtukuze Baba. Ni neno linalotufunda jinsi ya kuenenda. Hautahitaji mtu wa pili kukwambia vaa vizuri. Hapana. Ongea vizuri. Hapa. Kwa sababu unaye mwalimu ndani. Jesus. Unaweza kuongea neno kasikia hichi ni chongea sio chenye. Bwana tusaidie sana. Amen. Tujitie moyo kanisa. Kwa sababu dunia inatutegemea sana. Ndio. Inatutazama sana. Ndio maana Yesu anasema kwenye ile Mathayo 5:14 anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ndio. Come on. Jamani, sisi ni nuru. Mungu atupe kujitambua. Ndio. Ukishajua, unajua kwenye hii Facebook live sisi tumekuwa tunafuatilia, tunaangalia. Yaani unakuwa unasema ukiwa pale unataka utulie. Mungu atupe neema kujua ya kwamba jicho la Mungu linatutazama. Ndio. 24 hours na tuangalia. Na anasema ninamlipa kila mtu kwa kadiri ya matunda ya matendo yake. Mungu atusaidie sana. Amen. Tujitie moyo kwa neno la Mungu. Ndio. Tujitie neno kwa neno la Mungu. Kwa sababu neno ndiye Mungu. Ndio. Na ni yeye aliyesema nitakufundisha na kuonyesha njia. Ndio. Kuangalia. Anasema katika Mithali anasema macho yako yatazame mbele sawa sawa. Ah. Usigeuke kuume wala kushoto. Come on. Mbele sawa sawa. Come on. Kwa role model Yesu. Hallelujah. Glory. Yeye ni mchungaji mwema, hapotezi njia. Ndio. Hapotezi njia. Hallelujah. Hallelujah. Mungu atusaidie hata wale ambao wanakuwa wameinukia kiroho. Ni kama tunavyokuwa katika hali ya mwili. Tunaona watoto wetu wao. Anazaliwa. Unaona?
ndivyo ambavyo na maisha yetu ya kiroho yanavyokuwa taratibu. Ndio. Wapo ambao bado wanakunywa maziwa. Jesus. Wale ambao wamefikia kula chakula kigumu. Mungu atusaidie tujiheshimu. Tujiheshimu, tujitambue. Kwa sababu kuna watu wanatutazama. Ni rahisi sana kuwa kuharibu. Ndio. Kwa sababu Yesu anaangalia aliyemtangulia kwa imani. Ndio. Mungu atusaidie kama kanisa. Jesus. Atujaze kumjua. Jesus. Kwa sababu tunapopewa kumheshimu Mungu, unapojua kumheshimu Mungu, hakuna atakaye kuja kukufundisha mheshimu mchungaji. Mheshimu mwenzio. Mungu ni mchungaji wetu. Jesus. Anasema hutapungukiwa na kitu. I will teach you. Ah. Nitakufundisha. Come on. Jesus. Mungu wetu, yeye ndio is the highest authority. Ndio. Tunapojua kumheshimu Mungu ambao ni mamlaka kuu, kuheshimu viongozi wetu, how struggle. Come on. Kwa sababu unajua kuwa hawa wamesimama ni mawakili, ni mawakili wa Mungu. Ndio. Na ni neno lenyewe linasema ti mamlaka iliyokuu. Ndio. Amri, mamlaka iliyoamriwa na Bwana. Ndio. Warumi 13 ukisoma utaona. Kwa hiyo kujua ya kwamba unapomtii kiongozi haumfaidishi. Jesus. Unafaidika wewe. Ndio. Kwa nini? Umemtii Mungu. Ndio. Umemtii Mungu. Glory to Jesus. Mungu atusaidie sana. Hallelujah. Mungu atusaidie sana. Hallelujah. Hallelujah. Tunajua kwamba safari ya wokovu ni vita. Ndio. Tukiwa katika hali ya umoja katika roho. Anasema katika, tunapokuwa katika umoja, Bwana anamuru baraka. Katika umoja ndio ushirikiano unakuja. Jesus. Mungu atujaze kumpenda. Ndio. Mungu atujaze kumheshimu. Ndio. Tukimpenda Mungu, unajua upendo, penye upendo heshima inakuja. Ndio. Ile Wakorintho wa kwanza 13 ule mstari wa 4 wa 4 wa 5 anasema upendo haukosi kuwa na adabu. Ah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Upendo una adabu. Role model anakuambia upendo una adabu. Kwa hiyo pale unapoku kwenda kidogo kutokuonyesha adabu, Roho Mtakatifu anakuwa kazi yake ni kukushtua. Angalia kuna mgeni kaingia. Ah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Anasema mkinipenda, tunaimba tunakupenda Yesu. Tunakupenda Yesu. Lakini anasema mkinipenda mtashika sheria zangu. Mtashika amri yangu. Hakuna anayependa kumuumiza anayempenda. Jesus. Kila mtu mshaye kupenda jamani. Ndio. Kila saa unakaa unajilinda usimuumize. Kwa sababu unampenda. Come on now. Hallelujah. Hallelujah. Tunampenda Bwana wetu Yesu. Jesus. Tusihuzunishe moyo wa Bwana. Ndio. Tupigane kutafuta kufurahisha moyo wa Bwana kila wakati. Ndio. Kila wakati tutafute uso wake. Na ndio maana huwa anaachilia nyakati ngumu. Zile nyakati ngumu zina kazi. Ile Mhubiri 7 anasema, anasema ni heri kukaa katika nyumba ya matanga kuliko nyumba ya karamu. My God. Kabisa. Anasema mwenye hekima ukaa kwenye nyumba ya matanga. Jesus. Sasa kwa sababu ukipewa kukaa kwenye jua au kivuli, wote tunakimbilia kwenye kivuli. Ndio. Lakini yeye anasema anatupa haja ya moyo. Yeah. Sisi tunachotaka. Sisi tunataka kivuli, lakini anasema ni saa ya kukaa juani. Jesus. Anaachilia jua. Anaachilia nyakati ngumu. Kwa sababu kwenye nyakati ngumu ndio tunajifunza. Tunaona uwezo wa Mungu katika maisha yetu. Ndio. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo nakutia moyo. Hata kama unapitia nini ambacho unaona hata uwezi kumwambia mchungaji wako. Lakini Mungu anakuona, anajua. Ndio. Jitie moyo katika Bwana. Ndio. Pigana kufurahisha moyo wa Mungu. Ndio. Furahisha moyo wa Mungu. Kwa sababu ukikosea tu, ukitoa macho yako kwa role model,
utajikuta unapigana kufurahisha watu, umeshapotea. Ndio. Unapotea njia. Unapotea njia. Na njia yako haitakuwa refu sana. Hautakwenda mwendo mrefu sana kwa sababu neno la Mungu anasema ukinitii nitakubariki. Ndio. Usiponitii nitakulaani. Jesus. Mungu atusaidie kanisa. Sana. Nawapenda sana, nimefurahi sana nimewaona watu nyie. Haleluya. Bwana zidi kuwatunza. Haleluya. Tupige mbio. Tupige mbio. Tupige mbio. Yesu anarudi. Ndio. Tunapita duniani. Jesus. Haleluya. Haleluya. Bwana ametubariki afya, amekubariki afya, unalala unaamka ni mzima. Mshukuru Mungu. Haleluya. Haleluya. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na 17 anasema hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kujijua kuwa wewe ni hekalu. Haleluya. Haleluya. Na ile sura ya 6 hiyo Wakorintho wa kwanza anasema ninyi sio mali yenu wenyewe. Jesus. Haleluya. Haleluya. Tukijua kwamba maisha haya tumeazimwa, sio yetu. Jesus. Mshe kuazimwa kitu wewe? Ha. Na mshe kuazimwa kitu kwa mtu? Nalinda. Unalinda. Kabisa, maana anaweza kukitaka wakati wote, si chake? Mungu atusaidie kanisa. Haleluya. Sisi sio mali yetu wenyewe, ni mali ya Bwana. Ndio maana anasema lolote ufanyalo kwa neno au kwa tendo. Kolosai 3:17. Lolote ufanyalo kwa neno au kwa tendo. Come on. Fanya kwa Bwana. Ni sadaka. Ndio. Haleluya. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Jesus. Bwana tutie nguvu. Ndio. Tunapoendelea kupiga mbio. Tunapoendelea kupiga mbio, Bwana tutie moyo. Jesus. Tushikane. Tushikane. Ndio. Haleluya. Haleluya. Tulindane. My God. Tulindane. Ndio. Neno linatufundisha kwenye ile Warumi 12 kwamba sisi ni mwili mmoja. Viungo ni viungo katika mwili wa Kristo. Jesus. Aliye jicho, aliye kidole, kwa sababu vidole hata kitoa kimoja, sio unaanza kupata shida kushika vitu. Kikitoka kimoja hapo. Kila mtu ni kiungo, tushikane. Mungu atusaidie tushikane. Ndio. Haleluya. Haleluya. Tunabebana. Anasema wenye nguvu wanauchukua udhaifu wa wasio na nguvu. Umepewa neema, una nguvu katika eneo lolote. Chukua udhaifu wa wenzako ambao bado wanachuchumilia. Tulindane kwa sababu Yesu anarudi. Haleluya. Haleluya. Tunayo makimbilio. Kuna mahali tunakwenda. Haleluya. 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 Bwana atubariki sana. Amen. Nawapenda sana. Amen. Amen. Asante baba, asante mama. Amen. I love you so much. Amen. Haleluya. Umejaa neno disa. Sana. Umejaa neno. Ndio uzuri wa cave. Jesus. Cave kwa Kiswahili ni nini? Pango. Pango. Ndio uzuri wa kufichwa kwenye pango. Ni ajabu sana kwamba Mungu anapotrain mtu yeyote, mtumishi wake kwenye Biblia, alikuwa waweki palipo pazuri. Ndio. Anawaweka sehemu ambayo hawawezi kutulia. Ndio. Alipokuwa anamuandaa Daudi kuwa mfalme, Biblia inasema ya kwamba cha kwanza alimfanya kuwa mchunga kondoo. Kwa hiyo hata nabii alipokwenda nyumbani kwa baba yake kwenda kumchagua mfalme, nabii alipojaribu kutumia macho ya nje akawaangalia, lakini akasikia Bwana anasema hakuna hata mmoja ambaye mimi Mungu nimemchagua. Kwa hiyo akamuuliza babake Daudi ya kwamba hivi una mtoto mwingine? Akasema ninaye, yuko anachunga ng'ombe. Samueli akasema hebu nipeleke kwa huyo mtoto. Ni ajabu kwamba Mungu anapokuwa amekuchagua na anakupeleka kule ambako anataka kukupeleka, especially akiwa anajua ya kwamba utadili na watu wake, anakupeleka pale palipo pagumu ili utakapo face vitu vigumu usikimbie, bali
alitenda lile atalitenda na hili. Bwana aliyefungua hapa njia atafungua na hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Samueli akaenda na alipomwangalia Daudi, Bwana akamwambia sasa mpake mafuta. Alimpaka mafuta kwa mfalme wa Israel. Wakati Israel ilikuwa na mfalme. Unaona jinsi ambavyo Mungu ni hatari. Alianza kumwandaa Daudi wakati kukiwa na mwingine katika ufalme. Hiyo inakuonyesha ya kwamba kitu ulichopewa na Bwana lazima ukilinde. Kitu ulichopewa na Bwana lazima ufanye nini? Ukiwekea ulinzi. Nilikuwa namsikiliza Disa alipokuwa anasema ya kwamba hapa ni nini? Ni mgodini. My God, that's a powerful revelation. Powerful revelation. Unajua kwa ajili ya mgodi Disa watu waona uwana. Nimeona family zikiua baba na mama ili waweze kurithi mgodi. Lakini mara nyingi palipo Bwana, mara nyingi tunashindwa kujua kama yupo. Hallelujah. Kwa hiyo tunaona kwamba Daudi akapakwa mafuta kuwa mfalme wa Israel. Lakini alipopakwa mafuta kukatokea mambo fulani fulani pale. Siku moja Israel ilikuwa na vita. Kwa hiyo Israel ilipokuwa na vita, Daudi akapewa apeleke chakula kwa kaka zake waliokuwa vitani. Sasa alipofika kule kwenye ile nchi, sehemu ambayo kulikuwa na vita, yani kwa mfalme, akakuta mfalme anawauliza askari wake, anasema kwamba hili jeshi linalokuja against us lina nguvu sana. Lakini imagine yule aliyokuwa kwenye cave, yule ambaye alikuwa amefichwa kwa ajili ya lile jambo. Unajua wakati mwingine Mungu huwa anataka tuombe. Bwana asifiwe sana. Amen. Kuna wakati mwingine Mungu anataka tuombe. Kwa hiyo akitaka tuombe, anaruhusu magumu. Kwa sababu katika magumu ndio utajijua wewe ni nani. Hakuna aliyejijua yeye ni nani wakati kuna keki na maziwa. Kwa sababu wewe mwenyewe ni hazina ambayo wewe mwenyewe umefichwa hiyo hazina. Unatembea nayo kila siku lakini haujijui wewe ni nani. Bwana asifiwe sana. I would love you to pay attention. Kwa hiyo kama tulivyokumbushwa leo ya kwamba neno la Bwana ni taa ya miguu yetu. Kuna jinsi ambavyo ibilisi huwa anatuzubaisha. Tunaweza tukasoma vitabu vingi tukavimaliza. Lakini hatuwezi kusoma Biblia tukaimaliza. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo leo tumekumbushwa ya kwamba inabidi kulisoma neno. Alafu kuna kitu umesema hatari sana. Ni wangapi wao wanatembea wanakumbuka Yesu anarudi? Ni wangapi wetu ambao wanakumbuka kuwa urithi wa watoto wao? Kuweka ile hali ya kustaafu vizuri. Lakini hakuna aliyekuahidi kwamba utastaafu. Kwa maana yamkini hautafika muda wa kustaafu. Lakini ni lini ambao ulifikiri kwamba hivi Yesu akirudi nitafanyaje? Hey. Na kwa sababu watu kumbuki ya kwamba Yesu akirudi titakuwaje, huwa tunakuwa tumepumbazwa. Tunapumbazwa na mali, tunapumbazwa na afya. Unajua afya inaweza kukupumbaza kabisa. Ukamwona aliyekuwa kwenye wheelchair, yani sijui imekuwaje, inaweza ikawa dakika 5 mtu kaingia kwenye wheelchair. Kwa hiyo Mungu atusaidie neno ambalo Disa ameliongea, is a powerful word. Yeah. We don't need to add anything. Kabisa. Hilo neno linajitosheleza. Unajua unapokuwa na njaa, hauchezei chakula. Unapokuwa na njaa, hauchezei chakula bwana. Lakini ukiwa umeshiba, Biblia inasema njooni nyumbani mwangu mkiwa na nini? Na njaa. Ukiwa huna njaa, unajiambia tu mhubiri amalize tuondoke. Lakini ukiwa na njaa, unatamani kula na kula na kula. Na Biblia inasema nini? Heri wenye njaa na kiu ya haki,
Maana hawa watafanya nini? Wanashimishwa. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo kama tunataka kuwa, tunataka kushibishwa, tuje nyumbani mwa Bwana tukiwa na njaa. Hallelujah. Na wakati mwingine tunaweza tukaogopa sisi watumishi wa Mungu, kuna vitu naogopa kusema. Kwa sababu when you say it, inaonekana kama unamgusa mtu moja kwa moja. Lakini ili neno la Mungu kuanzia mwanzo mpaka mwisho linamsema mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Neno hilo hilo akisema Pastor Nunu kesho kupigiwa simu. Lakini neno hilo hilo akisema Mkwiliza hawezi kumpigia simu, kwa nini? Kwa sababu ni accuser of brethren. Come on. They will never stop to accuse you. Come on. Madam, you do the will of the Father, people will accuse you. Jesus. So do the work of God. Come on. Do the will of God. Kama Mungu anavyopenda. Huku macho yako akimtazama nani? Mungu. Yakimtazama Mungu. Lakini watu wa Mungu, kama tulivyoambiwa, tufufue ile kiu yetu ya kusoma neno la Mungu. Ndio. Hallelujah. Hallelujah. Tufufue ile kiu ya kusoma neno la Mungu. Unajua neno la Mungu inatengeneza ndoa, Bwana. Sikudanganya mtu. Ndio. Neno la Mungu is a counsel of your marriage. Unajua kwa nini watumishi wa Mungu wa kweli ndoa zao zinasimama? Kwa maana kila mtu anamwogopa Mungu. When somebody in the marriage doesn't know fear God, marriage inaanza kuyumba. Kwa nini? Kwa sababu the word of God ina cancel ndoa yako wewe mwenyewe. Mungu hakuanza kuumba chochote. Aliumba Adam na Eva kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua hawezi kufanya kazi bila mwanadamu. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuanze kusoma neno lake. Tuanze kuliamini neno lake. Alafu tulipe neno lake priority. Unajua when you give priority to something, I'm telling you, kuna watu wamewapa watoto wao priority, Bwana. Hata mkiwa kwenye mkutano mtoto wake akiingia. Ndio. Anamsikiza mtoto wake kwanza. Alafu akiondoka anaendelea. Kuna wengine wamewapa priority wake zao. Anambia mke wangu, you can anytime you can come. Hata kama niko na meeting nitasimamisha meeting nikusikilize. Ukilipa neno la Mungu priority. Hey, Jesus. Namba moja katika maisha yako utafika mbali. Ndio. Nitafika mbali. Ndio. Kwa maana neno la Mungu litakukemea wakati mchungaji wako hayupo. Yaani maneno uliyosema disa powerful. Yani somebody can preach out of your words, out of your preaching. I can preach out of it. Lakini Mungu awabariki sana. Tunafurahi kuwaona nyumbani mwa Bwana tena. Jambo la kukumbushwa ni kwamba soma neno la Mungu na ulitii. Naamini pastor, you have a short word. Amen. Hallelujah. Amen. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Pastor Nuru umependeza leo ukivaa ready. Na mimi nasikia moyo unakuwa ready. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nimesema Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa sababu ya muda kwenda, nitaongeza tu pale ambapo Disa amezungumza. Kama umemchunguza kwa muda aliyosimama hapa, amekariri mistari zaidi ya vitabu 7 bila kuifungua Biblia yake. Sijui tuna idadi kubwa kiasi gani ya Wakristo ambao hii Biblia yetu tumeshika mistari kama tulivyoshika sheria za makazini. Mguse mwenzako mwambie Na kazi yangu na kazi yetu ni kukumbushana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuwa na muda mwingi wa kusoma neno na kulikariri inatusaidia sana kuweza kuwa tunalichomoa bila kwenda kutafuta kwenye Biblia. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya internet na Google. Unaweza ukataipu mara moja neno ukalipata haraka. Lakini inatunyima kushika vizuri na kuweza kusema bila kwenda ku Google. Bwana asifiwe sana. Amen.
Tukiweza kushika, hata kama ukumbuki limeandikwa wapi, lakini unaweza ukalikariri ukalisema, ni jambo zuri sana. Na shetani hataki tuliashike, manake unajua ukilishika linakaa ndani yako. Hata shetani anapokusogelea, anapokugusa, lile ulilolishika linakuwa linazunguka ndani ya moyo wako na ndani ya mahindi yako. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mambo ambayo amegusia Disa, mimi nitagusa tu kitu kidogo ambacho kinaungana na pale. Na nitaka kuzungumza leo. The kingdom of God is for the violent. The kingdom of God is for the violent. It is not for the compromisers. Ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya wenye nguvu. Biblia inasema kwamba the kingdom of God suffers violence and the violent take it by force. Ufalme wa Mungu Kiswahili unapatikana na kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaouteka. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaouteka. Nguvu zinazozungumzwa hapa sio nguvu za nje peke yake. Ni nguvu kwanza za rohoni. Halafu baada ya nguvu za rohoni, lazima pia kuwe kuna nguvu za nje. Usidanganyike. Unaweza ukoo umelijua neno sana, lakini usipolinda hili hekalu, unaweza kubaki kitandani na uweze kufanya vitu vingine. Lazima tujue kulinda nje na kulinda ndani. Bwana asifiwe sana. Nimesema Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya wenye nguvu. Lazima upigane. Labda kwa muda uliobakia niseme maneno haya. Ukristo. Sema Ukristo. Ukristo. Sema kwa nguvu Ukristo. Ukristo. Is a full-time job. Yes. Na kuambia Ukristo ni full-time job. Kama haujakaa ukaangalia utaratibu na namna Yesu alivyoeleza Ukristo, unaweza ukadhania kwamba Ukristo ni rahisi tu, ni rahisi. Hapana bwana, Ukristo ni kazi ya masaa 10 kila siku. Na kwa sababu ni full time job, lazima umchunguze mtu ambaye anakuwa ana kazi ya full time, akili yake ikoje. Mtu ambaye ana full time job, kwanza kabisa anaiheshimu hiyo kazi. Kwa nini? Kwa sababu ndio inampatia, mnaweza mkanisaidia, ndio inampatia pesa. Na hiyo pesa anahitaji. Kwa nini? Kwa sababu anaishi maisha ambayo yanahitaji pesa. Lazima awe na chakula nyumbani, lazima awe na mafuta kwenye gari, lazima anunue vitu ambavyo ni muhimu kwa maisha yake, lazima atunze watoto, lazima awe na mipango ya mbele. Kwa hiyo kuna pesa ambayo lazima awe anaipata. Anaishi maisha ambayo kichwa chake kinawaza na kuheshimu kazi yake. Ukileta kitu kingine chochote cha kuharibu mambo yake ya kazi yake, hamtakubaliana. Kwa nini? Kwa sababu akili yake inaangalia kazi yake kwanza, ni namba moja. Wengine ni afadhali akose kwenda kazini. Biblia inasema hivi, do not forsake the assembling of yourselves. Msikose kukusanyika, lakini kazi inapokuwa imebana, hilo hatuwezi kulifanya. Kwa nini? Kwa sababu mind zetu zimeweka kwanza priority, kipaumbele kwenye kazi, full time job. Kwa hiyo mindi ya mtu mwenye full time job inakuwa tofauti. Yuko mwangalifu na namna anavyotumia muda wake. Yuko mwangalifu na namna anavyotunza pesa zake. Yuko mwangalifu na namna anavyofanya mambo yake. Kuna vitu vingine anaacha kufanya kwa sababu analinda kazi yake. Kuna tabia zingine anaziacha kwa sababu analinda kazi yake. Talk back to me jamani, hebu ongea. Analinda kazi yake. Ukristo tukiweza kuchukua kama full time job, tukiweza kuchukua kama jukumu
la kazi, tutaanza kuishi maisha tofauti, tutaanza kuwaza tofauti, tutaanza kuwa waangalifu na mambo, tutaanza kuwa waangalifu na vitu, tutaanza kuwa waangalifu na mahali. Unaogopa usiharibu kazi yako, maana ndio inakupa chakula cha kila siku. Haleluya. Nimesema haleluya. Nini niwasikie nimesema haleluya. Ninamaliza. Sema vitu vichache tu halafu nikuache. Kichwa cha habari kinasema the kingdom of God is for the violent, not for the compromisers. Maana ya neno kucompromise. Kucompromise ni kuaccept standard zilizo za chini kule kunazozitaka. Narudia tena. Kucompromise ni kukubaliana na hali ya chini ambayo huitaki, lakini kwa sababu mbalimbali inabidi ukubali hivyo hivyo. Ndio kucompromise. Unaweza ukawa kwenye mazingira magumu ambayo njia pekee inabidi ukompromise, inabidi ukubaliane hali ya chini iliyopo. Ndiyo maana mfanyabiashara mwenye malengo ya kupata pesa na kufanikiwa kwenye biashara yuko radhi kusimama kituo cha basi masaa mawili, anasubiri basi na mbu, kwa sababu hawazi mbu. Ana compromise afya yake na usingizi. Kwa nini? Kwa sababu ana malengo. Tujifunze kujua kucompromise vitu ambavyo vinatufanya tumsogelee zaidi Mungu. Sio kuruhusu kucompromise vitu ambavyo vinatufanya tusimsogelee Mungu. Kucompromise, ndugu yangu, Edward, kucompromise sio tu ni kubaliana na standard zilizo za chini kuliko zile ambazo unapenda, lakini pia wakati mwingine una compromise kutafuta amani. Kuna mahali pengine una compromise kwa ajili ya Bwana, na lazima uwe una picha iliyokamilika kwamba hapa nina compromise kwa ajili ya Bwana. Lakini unapo compromise kwa ajili ya Bwana, unapokubali viwango vya chini kwa ajili ya Bwana, lazima uchunguze, uangalie kwamba ni kweli lazima ucompromise kwa ajili ya Bwana. Kuna faida gani hapa? Maana wakati mwingine shetani huwa ana tabia ya kukuletea mambo fulani, ukaanza kuvumilia vitu vya chini ukidhani kwamba eti utafanikiwa, ukidhani kwamba eti utambadilisha mtu, ukidhani kwamba eti utabadilisha hali, bila kujua kwamba shetani anakuibia muda, shetani anakuibia malengo, shetani anakuibia purpose, shetani anakuharibia mpango na makusudi. Lazima ujue kuchunguza, hapa napo compromise ninapata nini? Huwezi kucompromise na mtu ambaye amekusudia kukuua. Biblia yako inasema, do not give a space to the devil. Msimpe shetani. Come on, nisaidie. Msimpe shetani. Msimpe shetani. Huwezi kusema una compromise na shetani. Jana usiku tumelala saa 9 na jaribu kufinya na kusukuma neno la Mungu ndani ya watoto. Nikaanza kuzungumza namna ambavyo lazima kwa kujifunza katika utumishi wangu, niwaambia wanangu, listen to me wadongo. Nikamwambia, make every effort to stay away from any environment ambayo inaweza kukusababisha ukawa accused.
jiweke mbali na mazingira yote yanayoweza kufanya ukasingiziwa. Hata kwenye kusaidia watu. Eti kwa sababu nina huruma. Huruma zitakuua, huruma zitaniua. Huruma lazima iwe na hekima ndani yake, na huruma lazima iwe na Mungu ndani yake. Wakati mwingine huwezi kusema eti namhurumia shetani. Unamhurumia shetani? Itakula kwako. Mzee Shauri, unaweza kumhurumia shetani? Haiwezekani. Haiwezekani kumhurumia shetani. Kwa hiyo lazima uangalie mazingira yako. Nikawaambia watoto wangu, muwe waangalifu sana na mazingira ambayo unaweza ukabandikwa kitu, ukasingiziwa kitu. Nikasema look at this. Dhambi ya kwanza kufanyika tangu misingi ya dunia kuumbwa, tangu dunia ilipokuwa inaumbwa, dhambi ya kwanza kufanyika ambayo hiyo dhambi ilimwacha, nadhani ilimwacha Mungu anajifuta jasho. Ukitaka kuona kusingiziwa ni hatari sana. Dhambi ya kwanza ni wakati Lucifer, mnanisikia watu wa Mungu? Lucifer alipotamani kuwa kama Mungu na Mungu akakataa. Biblia inasema kwamba alipowaza tu, si ndio mama? Alipowaza tu, hey, king yuko duniani, panapochanganya ile t duniani, aliondoka na 33% ya malaika. One third of angels. Brother Victor, ulishawahi kujiuliza huyu shetani aliwaambia nini hawa malaika kwa kumwakuse Mungu mpaka wakamwamini wakamfuata? Unajua, lack of knowledge, kukosa kuelewa na kufahamu, kunaweza kukatuua. Na shetani akituchunguza akakuta tunajua mengi hapa, hatujui hapa, kule tusikojua ndiko anakoanzia. Shetani ana akili ya kutuchunguza kujua tuna ujinga wapi. Watu wa Mungu, hatuwezi kuwa tumejaa tu kunena kwa lugha peke yake, hatujui mambo mengine na mbinu zingine za shetani. Wewe kila wakati tu shadadadadadada, unapiga shadadada, lakini unajua kwamba saizi mboga kule inaweza kuwa inataka kuungua. Sio unapiga shadadadada mpaka mboga inaungua. Muangalie mwenzako umwambie usiunguze mboga. Haleluya. Amen. Lazima tujue kumwelewa huyo shetani, na kila siku tujifunze kujua mbinu zake. Nikawaambia watoto wangu, Biblia inasema ile siku kutakuwa, ile siku ya hukumu kutakuwa kulia na saga meno. Hebu nirudie tena. Nashukuru kwa mnanijibu kwa nguvu. Nirudie tena. Ile siku kutakuwa kulia na saga meno. Nisikie kwa sauti. Kulia na saga meno. Kulia na kusaga meno. Swali, ni nani atakuwa analia na kusaga meno? Ni haraka unaweza kusema kwamba wale watakao kataliwa watakuwa wanalia na kusaga meno. Ni sawa kabisa. Lakini hasa watakaolia na kusaga meno ni wale ambao tulidhani baada ya kuvumilia mengi kanisani na kwenye kazi ya Mungu na kujinyima na vitu vya dunia, unaelewa?
tumejinyima vitu vingi sana, unasingiziwa huku, unakata kwenda kule, unajilinda na hiki, unajilinda na kile, unajilinda na haka, unakuwa mwaminifu kwenye hiki, unafanya hiki, umefanya yote hayo. Halafu unafika mbele ya Mungu, anakuambia sikukujua. Yani unajua ile siku unasema hivi Mungu unanitania au unanitania? Nafikiri Brother Edward, yani kabisa yani unafanya kazi kwa nguvu, mke wako anaona vile unavyofanya kazi kwa nguvu, unarudi nyumbani. Mimi sijui kuhusu wewe, lakini mimi najijua, nikifanya kazi nimechoka, nikikaa kwenye kochi dadatu, nikikaa kwenye kochi, unaelewa? Tukikaa kwenye kochi pale unaanza kukwepa mawe kidogo kuchoka, eti baada kuwa umedunda kazi hivyo unarudi nyumbani siku moja, huyo msichana wako mzuri, Mungu alikupa mke mzuri sana, huyo msichana wako mzuri anakuambia, anasema sikujui. Utasema leo umekunywa uji, umekunywa nini? Kuamini. Ndio? Yaani miezi yote hii umehangaika. Alipokuwa mjamzito umehangaika. Unalala masaa matatu tu sijui. Unaenda huku. Umehangaika. Amejifungua yuko vizuri sasa. Kuna hali ya kusahau. Eti anakuambia sikujui. Unamwambia nakujua. Amen. Nimesema amen. Ile siku sasa pale mbele ya Mungu kwenye hukumu sasa pale. Atakuwa anapiga hizo. Nilikuwa naimba kwaya. Nilikuwa napiga bass tena mimi, nilikuwa na vacuum kanisani. Anasema nimenionea. Si utasema nimenionea, mbona ni. Lakini inatisha. Nikamwambia watoto wangu, inatisha. Nikamwambia kuna muha mmoja anaitwa Moses, Musa. Kapewa amri. Akawapelekea waha. Akawaongoza miaka mingapi? Unajua kuongoza waha, yani ninaposema waha simaanishi waha, namaanisha sisi. Amen. Kuongoza watu ni kazi ngumu sana. Ukimkuta mtu ana mdomo wa kuwateta teta viongozi, muulize ameshaongoza mara ngapi. Uongozi wa kwanza unaanziaga nyumbani. Ukianza kuona makosa mengi ya ndoa yako, halo? Yeah. Tunapenda kujua wewe kwanza una watoto wangapi. Ukifungua mdomo kwa watoto wa mwenzako unasema sema tu, tunataka kujua wewe una watoto wangapi, ni wakubwa kiasi gani. Halo? Kuongoza watu ni kazi ngumu sana. Pamoja na mahangaiko ya Musa na mateso ya Musa, hao waha aliyekuwa anawaongoza wakamsababisha akakosea kwenda kwenye nchi ya ahadi. Siku zote namaliza, siku zote kwenye maisha yetu tupigane, tuwe violent. Tupiganie imani zetu. Let's fight for our faith, bwana. Let's fight for our faith. Inapolazimika uinue simu umtulize mtu mwenye mdomo, unainua simu unamwambia, naomba utulie, nina business ya muhimu na Mungu. Haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Lazima tuongeze nguvu ya kupigania kazi ambayo Bwana ametuitia. Kuna purpose, kuna lengo Bwana ametuitia. Hatukuzaliwa duniani kuja kula vitumbua, hatukuzaliwa duniani kuja kula mandazi na mikate na maziwa ya mgando. Tulizaliwa kuyafanya mapenzi ya Bwana Mungu wa mbinguni. Haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Muda umenishia. Sijasoma mistari nitaka kuisoma. Tutaendelea siku nyingine. Nimalizie kwa maneno haya. Kuna kitu kinaitwa willpower. Sema willpower.
Sema willpower. Willpower. Willpower ni drive, ni hali ambayo ni nguvu ya ndani yako inayokuwezesha kukataa vitu. Jesus. Inayokuwezesha kutii vitu ili uweze kufikia malengo. Will power. Ni neno moja, will power. Watu waliokaa kambini wanasubiri safari ya kuja Marekani, wamevumilia mengi. Amen. Watu walioenda shule disa, watu walioenda shule wamevumilia mengi, lakini katika kuvumilia kwao walikuwa na will power ya kuwa na discipline. Kuwa discipline nini? Nidhamu. Kuwa na nidhamu ya kuweza kufikia malengo. Wale ambao tulikosa will power ya kufikia malengo ya kufanikiwa shule, tulifeli shule. Hata kwenye kufanikisha lengo lolote, lengo lolote, lazima kuwe kuna will power, nguvu ya ndani ambayo unaishikilia ili kusaidie kufanikisha kitu fulani, kukataa kitu fulani, kukubali kitu fulani. Will power katika kumfuata Mungu, lazima kuwe kuna will power ya kusema kwamba kile sitaki kwa ajili ya Bwana, hiki sitaki kwa ajili ya Bwana, yule simtaki kwa ajili ya Bwana, yule simwezi kwa ajili ya Bwana. Bwana ni priority yangu ya kwanza. Haleluya! Nimesema haleluya. Tusimame. Tuchukue dakika moja. Tumwambie Mungu atufungue macho, atufungue ufahamu. Unajua mara nyingi huwa tunasema hili neno, omba Mungu akufungue ufahamu. Ukishalizoea halina maana. Hata huwazi hivi wanaposema Mungu anifungue ufahamu, wanamaanisha nini? Kwa sababu umeshalizoea, haoni kama lina maana. Unajua Mungu akinifungua ufahamu, nitajilinda na vitu ambavyo vinaweza vikanitoa nje ya malengo. Mungu akinifungua ufahamu, kuna mambo Mungu anaweza kukufungua ufahamu. Kuna maeneo mengi sana Mungu anahitaji kutufungua ufahamu. Maeneo mengi. Unaweza kuwa umefungulia ufahamu kwenye kujua umuhimu wa elimu. Ukafungua ufahamu kujua umuhimu wa mke. Narudia. Unaweza ukafunguliwa ufahamu kwenye kujua umuhimu wa elimu, lakini ukakosa kufunguliwa ufahamu kujua umuhimu wa huyo mwanamke uliye naye hapo ndani. Unaweza ukafunguliwa ufahamu kwenye vitu vingine, ukanyimwa ufahamu wa kujua umuhimu wa muda. Wangapi tunakaga Facebook muda mwingi? Kwa hiyo asubuhi mchana wa leo ninataka ufungue mdomo umwambie Bwana, naomba unifungue ufahamu wangu katika maeneo ambayo bado sijafunguliwa. Na yawe maombi yetu kila siku, Bwana nifungue hapa, Bwana nifungue hapa. Kuna mwingine anaweza kawa na tatizo la ulevi. Toa mfano hapo, tatizo la ulevi. Bwana asipo kufungua utaendelea bila kujua, siku moja utakamatwa, utaenda jela miaka mingi sana, kwa sababu hapo ulifungwa. Unaweza ukanyimwa ufahamu kwenye uzinzi au kulala nje ya ndoa, ukaendelea na hiyo tabia.
usijue ya kwamba kwa kunyima kufunguliwa ufahamu utakwenda kupata gonjwa huko nje ya ndoa, utaleta kwa mke wako. Hakuna kitu muhimu kama kufunguliwa ufahamu, watu wa Mungu. Kufunguliwa ufahamu, kuna vitu vingine ukifunguliwa ufahamu kwa sababu unajua vizuri unakataa. Kwa nini unakataa? Kwa sababu unajua kwamba hiki kinaweza kuniletea matatizo. Kwa mfano, kuna vitu fulani fulani likiwemo swala la kukosa uaminifu. Unaweza kunaenda kazini, unachukua kaketu kamoja kamoja. Unachukua kaketu, unakosa uaminifu. Unachukua kaketu, unakosa uaminifu. Usijue ya kwamba hilo tatizo linaweza likakupeleka pabaya sana, ukajuta na usijue namna ya kutoka. Yako maeneo mengi tunamhitaji Mungu atufungue ufahamu. Kila mmoja, hakuna ambaye yuko excused, hakuna ambaye anasamehewa kwenye hili. Kila mtu hapa, kuanzia mimi mpaka wewe, kuna maeneo unamhitaji Mungu akufungue ufahamu. Bwana atakapokufungua ufahamu, utabaki unashangaa. Tufunike macho. Nitamwita Elder Gladys atatuongoza kwenye maombi, wakati tunaomba kumwambia Bwana atufungue ufahamu. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, kuna vitu vinanisumbua sana. Yamkini kuna mahali bado sijaelewa vizuri. Naomba uniguse. Gusa my will power. Niguse nguvu yangu, nipate kujua, nifunguke ufahamu wangu katika jina la Yesu. Tuombe wote, tufungue midomo tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maneno yako Baba, tunakushukuru. Tunaomba utufungue ufahamu wetu Baba. Wewe unatujua kila mmoja mahali hapa, kila area, kama alivyosema mchungaji, kila area unatujua ambayo tunahitaji kutoka kwako. Ufahamu wetu funguliwe Baba, ili tuweze kuoperate vile unavyotaka Baba, ili tuweze kufanya mapenzi yako Baba. Baba, tunakuhitaji, karibu katika fahamu zetu, karibu katika moyo wetu Baba. Hatuwezi bila wewe, kama ulivyosema kwenye neno lako Baba, kwa akili zetu hatuwezi. Fungua ufahamu wetu wote, kila area, katika jina la Yesu. Fahamu wa kulijua neno lako, fahamu wa kujua kutembea na wewe Baba, kupata revelation uko kutoka kwako Baba, kupata understanding kutoka kwako, kupata wisdom katika jina la Yesu. Kila area katika jina la Yesu Baba, tufungue Baba, tufungue kila mmoja wetu Baba, katika jina la Yesu. My God, my King, hatuwezi bila wewe, katika jina la Yesu Baba. Tusaidie tuwe na kiu ya kusoma neno lako kama alivyofundisha mtumishi wako Baba, tuyajue maneno yako Baba, kwa kuwa neno ni wewe mwenyewe Baba, katika jina la Yesu. My God, my King, tuwezeshe Baba, enable us, equip us, kama inavyosema kwenye kitabu chako cha James, sio tu kusoma maneno yako but to practice your word, to walk according to your word. My God, my King, hatuwezi bila wewe, tuwezeshe. Roho Mtakatifu, taka Roho Mtakatifu tawala, Roho Mtakatifu tembea, tembea kwenye maindi zetu, tembea sasa, shika fahamu wetu, shika maindi zetu. My God, my King, neno lako ni wisdom Baba, tukijaa neno lako tutajua kipi cha kusema, kipi cha kutosema. Tukijaa neno lako Baba, tutajua jinsi ya kutembea, kukuheshimu na kuheshimu watumishi wako Baba. Asubuhi ya leo Baba, asubuhi ya leo tuguse tena Baba, mchana wa leo Baba, tuguse wote, tupende kusoma neno lako, kiu ya kusoma neno lako iongezeke, hanga ya kusoma neno lako iongezeke, desire ya kusoma neno lako iongezeke Baba. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, na tunaposoma maneno yako tupe revelation sahihi Baba, tupe understanding sahihi Baba, katika jina la Yesu. Tujaze tena Baba, tujaze kwa Roho wako, tusaidie tusikompromise, tusikompromise kusema neno lako, kushia neno lako, kufanya kazi yako Baba. Tupe moyo wako, moyo wako Baba Yesu, wewe ambaye una compassion heart. Oh my God, my King, you have compassion heart, wewe Mungu ambaye una huruma na watu wako Baba. Tupe moyo wako Baba, moyo wa kufanya kazi, moyo wa kupenda kuomba, moyo wa kusoma neno lako na kushia maneno yako.
wa leo baba tuwezeshe. Tupe ushindi kila ile tunasonga baba. Victory ndio wazo uliosema. Victory ndio wazo. Utake hata mmoja apotee. Utake hata mmoja afelia. Baba tupe ushindi. Unajua kila mmoja ni wapi tunasonga? Wapi tunasonga na tujua. Inside and out there's no hidden thing. There's no secret my God my King. Pale ambapo tuko weak na tufanye tuwe strong. Make us strong this evening. This channel make us strong. Katika jina la Yesu. Wape tupe ushindi. Kila area tunasonga tupe ushindi. Ushindi ni wetu baba ulisema. You wish us to be a victoria. You don't want us to be a failure my God. I pray for victory everybody in this place oh God. Victory kila nae tusikiliza. Victory is in us. Victory katika jina la Yesu. Shetani umeshindwa katika jina la Yesu. You are defeated. You have already defeated. Na Bwana kukeme. Na Bwana kukeme. Wale waliofungwa wafungwe sasa. Kila aliyofungwa wafungwe sasa watu wako. Set free. Kila vifungo. Kila vifungo wafungwe. Set your people free. Akwa ulisema you shall know the truth. And the truth will set you free. And you'll be free indeed. Truth ni neno lako baba. Tukijua neno lako tutakuwa free. Kila area. Kila area. We'll be free. And we'll be free indeed. Kila vifungo kila cheni. Zita break kila addiction. Zita break hata kwa watoto wetu baba. Tusaidi hata tuwafundisha watoto wetu. Weka fear ndani yetu. Fear of God inside of wetu. Fear yako itatufanya baba. Fear yetu. Fear yako itatufanya. To run away from evil. Put the fear in your heart. Oh God. All of us. Oh God. Wawalia sema kwa kitabu chako cha Yeremia. When you put the fear in your heart. It's not gonna depart from us. Fear kwa watoto wetu. Fear kwa tu baba. Tukuogope. Fear yako ni to run away from evil. Fear of God in your heart. Oh God. To fear you. To tremble you. Oh my God. To tremble before you. To fear you than anything. Oh God. Tukuweke wewe parity kama watumishi wako walivyosema. Tukuweke wewe kwanza zaidi ya chochote. Like you said wewe ni seek first the kingdom of God. I don't think you'll be added. Tukitafuta wewe baba. Tukikutafuta wewe vingine vitakuwa added. Whatever we need you line up. As you have to seek you first. To seek you first than anything else. Oh we cover every prayer. We cover every word the blood of Jesus. We pray that it shall come to pass. Pray that to practice your word. To walk according to your word. It never was equipped was all over so God. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Hallelujah. Kwa jina la Yesu. Tumefikia mwisho wa ibada yetu. Tutakwenda kuomba kwa ajili ya sadaka zetu. Na kuomba kwa ajili ya kufunga ibada ya leo. Tunawashukuru wale wote ambao waliweza kujiunga nasi Facebook. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kuwepo na sisi. Tunaamini ya kwamba mmebarikiwa. Mungu awabariki sana. Muwe na siku njema. Tutaonana tena kipindi kijacho.